Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mwapenzi watazamaji ndugu zangu katika imani wa Islam. Kwa mara nyingine tena, hii ni sauti ya ndugu yako katika iman, Shebu mwana wa Swaleh Idi. Tukiwa bado tunazidi kusonga mbele ndani ya filamu nzuri kabisa ambayo inayomwelezea Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni moja miongoni mwa maswahaba wakubwa sana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio muadhini wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo tarehe au historia ya Kiislamu inavyotueleza. Ndugu yako katika iman, Shebu mwana wa Swaleh Idi, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu za 0652 679120. Piga namba hizo, basi utaweza kuwasiliana nami bila matatizo wala shida na yote ile. Lakini kumbuka ni kwamba filamu hizi za dini ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika iman Shaibu Swaleh Idi ameziweka maneno ya Kiswahili zinapatikana pale mtaa wa Agrey na Likoma. Hii ni kwa upande wa Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam, ndani ya kampuni safi kabisa za King Media chini ya Al-Akh Amis Kingi, ambaye anapatikana kwa mawasiliano ya namba za simu za 0714 18 9659. Pigia namba hizo ya Amis Kingi, basi atakupatia filamu zote za dini ya Kiislamu zenye mafunzo, maonyo na ibra kubwa katika dini yetu ya Kiislamu, ambazo ndugu yako katika imani Shaibu Swaleh Idi ameziweka maneno ya Kiswahili. Naomba nikualike ni kukaribishe mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, katika episodi ya pili. Sasa tuendelee pale ambapo tulipokuwa tumeishia, na hii ndio itakuwa ya mwisho, episodi ya mwisho katika kukamilisha historia hii safi kabisa ya Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, muadhini wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammeden Resulullah'a geldi kalı, ahlamaktan ezan bitiremiyor, çöküp kalıyor. Ama ezanın devamı Süheyl derler. Köpek Süheyl. Haya, kama unakumbuka mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu alikuwa akitoa historia fupi au akimweleza ama akitukumbusha kuhusiana na historia yake, wakati ambapo alipogundulika tu kwamba ameingia katika Uislamu, ni madhila gani au ni mambo gani ambayo alikuwa amempata. Na hapo walikuwa kimhadithia huyu bwana ambaye mpaka sasa hatujajua jina lake ni nani na ni nani hasa. Lakini tumemwona ni kwamba alikuwa akiongozana Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Basi anasema, ama kwa hakika ndugu yangu Bilal, mimi wakati huo nilipokuwa nikikuona wewe unateseka, unapata mateso makali sana kwa Umayya bin Khalaf, kwa kweli roho ilikuwa inaniuma sana. Sasa ndo hapa tunapewa historia ya Saidina Bilal sasa. Katika mji wa Maka kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Jamil. Jina lake lilikuwa ni zuri kulikweli, lakini huyu bwana alikuwa na tabia mbaya ya umbea huyu. Yaani wewe, huyu ndo alikuwa mbea wa Maka huyu. Ulikuwa kama unataka jambo lako lifike kwa watu wote, ilikuwa ukimpelekea Jamil, muhesabie ndani ya dakika tano tu Maka nzima ameshaelewa ni kitu gani kinachoendelea. Sasa Jamil wakati alipokuja kwa Bilal bin Rabaha wakati huo, hakujua kwamba huyu bwana kama amesilimu na kwa sasa ni Muislamu. Sasa alishangaa hapa anamkuta yuko katika ibada nzito kulikweli, anaswali Bilal. Umbe huyu mtu amefuata dini ya Muhammad, huyu amesilimu huyu. Basi Jamil baada ya kuweza kuona tukio kama hilo kwamba Saidina Bilal bin Rabah kwamba kumbe alikuwa amesilimu, aliamua moja kwa moja kuupeleka huo umbea sasa kwa bwana wake ambaye alikuwa amemnunua Saidina Bilal, ambaye alikuwa ni Umayya bin Khalaf. Yaani huyo ndio alikuwa mbea wa Maka huyo. Huyo alikuwa na jambo lako, ukimpelekea bwana linatambaa bwana. Kila mtu atajua. Jina lake ni zuri kweli kweli, anaitwa Jamil, maana yake kitu kizuri au mtu mzuri. Isipokuwa tabia yake ilikuwa ni mbovu kweli kweli. Alikuwa na tabia ya kufanya ujasusi, kufanya tajasusi, chunguza mambo ya watu alafu anapeleka umbea. Tunakuja sasa hapa, tunawakuta mabwana wakubwa wa Maka hapo. Hapo kuna akina Abu Sufiani, kuna akina Abu Jahali hapo, pamoja na Umayya bin Khalaf.
waheshimiwa wote ambao walikuwa ni wakubwa katika mji wa Maka wako hapo. Naendelea kula tende kama kawaida, wanapiga story na huku binti huyo mrembo kabisa akiwa anaendelea kutumbuiza akicheza ngoma hapo. Sayıları giderek artıyor. Leo ndugu yangu nasikia kwamba huyu Muhammad alijinadi kwamba yeye ni mtume ba. Bila onların safı. Kijana huyu huyu tulomlea hapa tunamuona kabisa anakuwa leo kujinadi kwamba yeye ni mtume. Anasema ni uongo. Kama ingekuwa mtume huyo Mungu angetaka kuleta mtume angemleta malaika bwana, sio yeye binadamu anakula anakwenda haja kama siye. Alafu leo ananadi kwamba yeye ni mtume. Ekeyi bir güvercin gibi kaçırır. Lakini anasema kwa kweli amewateka watu wengi sana, wanazidi kuongezeka siku baada ya siku katika imani yake hiyo ya Kiislamu. Onlar iki bir hevesten ibaret. Anasema hata kama yakında watu kama hao walikuja na walijinadi kwamba ni mitume, manabii na nini, lakini baadaye wakauawa na wakapita. Leo imebakia ni historia tu wanasomwa. Kwa hiyo hata huyu naye atauawa vile vile. Jamil nakwambia haraka na upesi na kwenda kupeleka umbea huu. Kamkuta Umayya bin Khalaf huyo hapa. Mbea bwana, kwa taarifa ni kwamba Bilali kasilimu. Tena nimemuona kwa macho yangu anaswali yake. Lai mediyorsun be adam. Wewe unasema kweli? Ha, nasema mheshimiwa kama uniamini naomba twende ukaone. Bilali nimemkuta anaswali bwana. Kaona Baba haklısın. Anaambia bwana uwezi kuamini ni kwamba mtumwa wangu kasilimu. Bilali Müslüman olduğunu söyle. Nasikia kwamba Bilali ameshasilimu, ameshakuwa Muislamu huko. Akuma huyo. Akasema sasa mtakwenda kumshikisha adabu huyo kijana huyo. Dedim sana. Anathubutu vipi kusilimu bila ruksa yangu? Sasa huyu mwenzie ambaye ni Abu Sufyan anamshauri, anamwambia usimuue huyo. Uwe ukimuua utaonekana umemuogopa huyo. Kitu cha msingi huyo mpe adhabu na kwambia mpaka akili mwenyewe kwamba amerudi katika dini yetu hii. Öleni döndür. Gözümü yıldır. Yani nakuomba fuata ushauri wangu. Ana olursa kama lau utamuua, Maka nzima watasema kwamba Umayya bin Khalaf amemuogopa huyo Bilali nakwambia. Huyu usimuue. Mchukue mtese, peleka mbele za watu, umlazimishe akiri kwamba Huba ndio Mungu au Lata ndio Mungu. Na akiri kwamba ametoka katika dini ya Muhammad na amerudi katika dini yetu sisi Waarabu. Mbio mbio nakwambia haraka na upesi Umayya bin Khalaf kaongozana na kijana Jamil mbea katika mji wa Makkatul Mukarram. Umayya bin Khalaf sema nakwambia huyu kijana leo atanikoma huyu. Tampa adhabu huyu hata usahau katika maisha yake. Fungua mlango huu. Wakati huo ilikuwa ukigundulika kwamba umesilimu, hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli, unauawa. Bilali huyu hapa anasema we mpuuzi mkubwa kabisa, we mtu mweusi unathubutu vipi kuingia katika Uislamu bila ruksa yangu? Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa msisitizio nakwambia akamtolea na shahada hapo hapo. Jamila anaambia si unaona? Si unaona sasa umeamini maneno yangu? Tubashiriu shu köpeği. Anasema akwambia huyu mbwa huyu lazima apate adhabu huyu. Maskini ya Mungu. Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu akaanza kupata adhabu kweli kweli, akaanza kucharazwa mijeredi. Mevuliwa mpaka shati, maskini ya Mungu yuko tumboazi. Anateswa na dhalilishwa. Lakini yote kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinawaumiza makufari hawa wa Kikureishi ni kwamba Saidina Bilal bin Rabah kila alikuwa kimbana aseme kwamba Huba ndio Mungu, Lata ndio Mungu. Yeye alikuwa anasema ahadun ahadun, yani maana yake mmoja mmoja tu, hakuna miungu mingi, Mungu ni mmoja tu. Tamko hilo lilikuwa linawauma kweli kweli, kwa sababu wao walikuwa na miungu 360 ambao walikuwa wamejaza katika Al-Kaaba takatifu iliyojengwa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Alianza kupata mateso makali kweli kweli Bilal. Charaza mijeredi maskini ya Mungu. Temea mate. Allahu Akbar. Ampa kila aina ya adhabu ili akili kwamba Huba ndio Mungu. Allah birdi. Allah. Bado anasema Allah Allah. Allahu Ahad. Ahadun ahad, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Piga ua garagaza, Mungu ni mmoja tu. Basi wakachukua mijeredi wakaanza kumcharaza kweli kweli, akiwemo na kijana Jamil mbea katika mji wa Makkatul Mukarram. Sahaba Bilal kila kicharazo wa mijeredi adhabu yote anayoipata anasema ahadun ahad, Mungu ni mmoja tu. Sema wewe Huba ndio Mungu, utakuja kuwa wewe mpuzi wewe. Lakini wapi, Saidina Bilal alikuwa na msimamo kweli kweli na istikama ya hali ya juu katika Uislamu.
Elleri kırılasın. Basi anasema kwa kweli nikikumbuka siku hiyo roho inaniuma kwa kweli. Nilikuwa nakushuhudia Bilal wakati unateswa na huyu Umayya bin Khalaf. Roho ilikuwa inaniuma mno. Lakini nilishindwa ni jinsi gani ambavyo naweza nikakutetea kwa sababu na mimi kwa wakati huo nilikuwa niko kafiri. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia kitendo kile ambacho chukua nafanyiwa. Lakini baadaye nilipoingia katika Uislamu nilijuta mno na kuumia katika roho yangu kutokana na mateso nilikuwa nimeyapata ewe Bilal. Bilal anaendelea sasa kutuambia historia yake mambo yalivyokuwa. Pigwa kwa kweli mijeredi. Wanamfanya kila alichomfanya Bilal lakini bado anasema ahadun ahad. Hapa Mungu ni mmoja, piga huwa garagaza. Hakuna miungu 360 hapa. Wanamwambia sema kwamba huba ndio Mungu, sema. Tamka wewe utoke katika adhabu kali hiyo. Lakini kijana Bilal kwa sababu tayari imani na tauhidi na ucha Mungu ulikuwa umeshaingia katika moyo wake. Alikuwa yuko tayari kufa lakini sikuweza kukiri kwamba eti huba ambao ni moja miongoni mwa masanamu kwamba eti ni Mungu. Piga huyo huyo, piga kabisa, nakwambia tutamuli ya mbali leo. Leo mpaka akiri kwamba huba ndio Mungu. Pigwa mijeredi kweli kweli Said na Bilal. Amma! Terme! Sema sasa. Jekmişsin atalarının dini. Sema wewe mpuuzi, utakuja kuuawa bure kwa sababu ya huyo Muhammad huyo. Gündüm de. Aya sema kwamba huba ndio Mungu. Bilal anasema Mungu mmoja tu. Yaani nakwambia ingekuwa ndio imani zetu za karne ya 21 hizi, thumma amanu thumma kafaru. Haki ya Mungu mtu ashakufuru hapa. Ashasemaga kwamba wewe huba ni Mungu. Lakini Said na Bilal bado anang'ania kusema ahadun ahad. Basi wakamchukua moja kwa moja Said na Bilal bin Rabah radhiallahu anhu na kumpeleka sasa kwenye jua kali kweli kweli. Wamemfunga miguuni, wamemfunga mikononi. Bado anatamkishwa. Anasema kwamba huba ndio Mungu. Sema huba ndio Mungu, tukuachie hapo. Sema. Lakini anasema ahad, mmoja tu. Mungu ni mmoja, ahadun ahad. Anasema sema kwamba huba ndio Mungu. Tamka tukuachie, mateso yamekuwa ni makali wewe Bilali wewe. Piga kwa kweli. Basi makufari hao wa Kikuraishi walipoona kwamba haitoshi, ndipo lipochukua jiwe zito kulikweli maskini ya Mungu, wakaenda kumwekea katika kifua chake Said na Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Hii yote ni kuonyesha ni kwamba alikuwa na imani na ucha Mungu wa hali ya juu kweli kweli. Alikuwa yuko tayari nafsi yake itoke kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jim, anaambiwa sema kwamba huba ndio Mungu. Yeye anasema Allah, Allahu ahad, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kamuongezea tena jiwe lingine kama la kilo 50 hivi maskini. Sasa sema, hebu tamka kwamba huba ndio Mungu, tukuachie hapo. Kim? Tamka. Kim? Sema kwamba huba ndio Mungu. Anasema huyo anaonekana kuwa ni kiburi huyo. Tumueni kabisa wewe. Maskini ya Mungu, watu wako hapo, wengine wanamuonea huruma kwa kweli kijana Bilal. Lakini ndio wana jinsi, kwa sababu hawezi kumtetea hapo. Kim? Anaambia sasa, hebu kiri kwamba huba ndio Mungu. Kiri. Kiri kwa kinywa chako kwamba huba ndio Mungu. Kim? Allah. Anasema Allah. Allah. Jua ni kali kweli kweli, linampiga Said na Bilal, na ukilinganisha na uzito wa hayo mawe katika kifua chake, wallahi adhabu alikuwa anaipata ilikuwa ni nzito kweli kweli. Anasema Allah, Allah, Allahu ahad. Kika Mwenyezi Mungu ni mmoja, jamani, nyie ni weni tu. Ambia sasa, hebu lete ni muue. Mara asikia sauti anambia hapana, msifanye hivyo. Shime karışma ya Ebu. Wewe nani ambao unathubutu kutukataza sisi tusimue Bilali? Nani wewe? Derinden fazla sinirlen. Aldığında ölür bu. Basi akamwambia, mimi namhitaji huyo mtumwa. Söyle ya Ümeyye. Nataka mniuzie huyu kijana Bilal. Bakar Siddiq radhiallahu anhu ametoa dinari zaidi ya 40 kwa ajili ya kuweza kumnunua Bilal bin Rabah. Kwa hiyo tuuzieni huyu mtumwa awe ni mali yetu.
Umayya bin Khalaf baada ya kuweza kupewa kitita hicho cha zaidi ya dirhamu 40 ilibidi kuhesabu kwanza hakikishe ndo zenyewe ziko hivyo au changara macho au mabwana alikuwa anapenda kulikweli pesa sio mchezo. Basi historia ya Kiislamu inaeleza ni kwamba Bilal bin Rabah aliweza kukombolewa na Waislamu wenzake baada ya kuweza kuona kwamba amepata mateso makali kulikweli na hata walikuwa wanataka kufikia hatua ya kumua, ilibidi kuweza kumkomboa kwa zaidi ya dirhamu zipatazo 40. Basi anasema ukweli Bilal, mimi siku hiyo ndugu yangu niliumia sana. Hazreti, kila nikikumbuka historia yako Bilal nazidi kuumia katika nafsi yangu. Önce kalbimi hürriyete kavuştu. Anamwambia usio na wasiwasi yeye ndugu yangu katika imani, hayo ni mambo ambayo tayari yamekwisha pita. Haina haja kuyakumbuka tena wala kuyasimulia. Kwa sasa mimi nimeshakuwa ni Muislamu na hakuna mtu yote ambaye mwenye uwezo wa kuweza kunitoa katika imani yangu sahihi ya Kiislamu. Adeta anambia, lakini ukuniambia jina lako hasa wewe ni nani? Kwa sababu wakati wote umejifunika tu katika sura yako na sikujui ni nani wewe. Anambia mimi ni mtu ambaye unanifahamu. Akatoa sasa kitambaa chake. Sen kamuita Salim. Kumbe ni wewe. Utupe. Anasema ndiyo ndugu yangu. Adama Ahmadi. Mimi ndo yule ambaye katika zama za ujahiria, zama za ukafiri, ndiyo nilikuwa nasaidia kuleta mawe na kila kitu. Ambaye nilikuwa naumia meno kulikweli wa Islam, na hasa nilikuwa nahitaji siku ile ufe. Lakini kwa kweli baada ya kuingia katika Uislamu Bilal, nimejuta kulikweli kwa kitendo ambacho nilichokuwa nimekufanyia wewe Bilal. Yusuf Jalala. Anasema na ndo maana nilikuwa nimeficha uso wangu, naona hata haya, naona aibu katika yale yote ambayo nilikuwa nimekufanyia Bilal. Sen işkenceden inlerken. Lakini kwa sasa kwa kweli roho yangu ina hasira kwa kweli kwa sababu ya makufari. Yusuf Jalala. Hao ndio walisababisha mpaka mimi nimekutesa wewe Bilal. Basi alimfahamu kwamba kumbe ni Salimu huyo, alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao walochangia kumpa adhabu Saidina Bilal kabla hajaingia katika Uislamu huyu sahaba ambaye alikuwa anamuita Salim. Anasema lakini ni kuhakikishia wewe Bilal, hautaweza kupata mateso tena kama yale uliyokuwa umeyapata ndugu yangu. Shini ishkenje ben chekim. Lakini nakuomba unisamehe, uniwie radhi katika yote ambayo alikuwa nimekufanyia Bilal. Wewe inaniuma kuli kweli nikikumbuka. Nakuomba unisamehe ndugu yangu. Hey, no. Naomba unisamehe wewe Bilal. Kendine gelsin. Hey. Anasema nyanyuka, mimi nimesha kusamehe. Tamam. Kurtar be. Tamam Süheyl. Anasema haina haja. Mimi nimeshakusamea tayari. Nimekusamea tangu siku ile ambayo ulikuwa unanipa adhabu. Mama. Kwa sababu uko ukujua kitu ambacho ulichokuwa unakifanya wewe Salim. Süheyl. Naam, anaitwa Süheyl. Süheyl sio Salim. Daktari. Kwa anambia wala usio na wasiwasi. Insan, ne olursa olsun. Sisi wanadamu ni watu wa kukosea. Na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu toba mara kwa mara kwa sababu hatujakamilika. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi wewe ndugu yangu katika imani. Sen artık benim kardeşimsin. Anasema Süheyl, wewe ni ndugu yangu katika imani. Ne yaptıysan. Mimi ndo wewe na wewe ndio mimi. Sen tövbe. Hakuna ambacho kitatutenganisha katika dunia hii isipokuwa mauti tu. Bundan sonra sana nasıl kızabilirim? Na nikuhakikishie kwamba nimekusamehe fi dunia wal akhira. Allah. Wala usio na wasiwasi. Ben nasıl affetmem? Hika Mwenyezi Mungu nusura yake ni kubwa sana dhidi yetu. Kardeşimsin, kardeşim. Kwa hiyo amini kabisa kwamba mimi nimekusamehe. Basi ilibidi kumkumbatia sahaba huyo alikuwa anaitwa Süheyl. Lakini walihisi kama kuna mtu ambaye alikuwa anawanyemelea hapo walipo. Toa panga zao sasa kwa ajili ya kwenda kuangalia ni nani huyo. Jaribu kutafuta huku na huku ili waone kama ni adui waweze kumdhibiti hapo. Lakini wanakuja kukuta huyo hapo. Hakuwa mwingine ni kale kijana kile kinachoitwa Jafar. Amewafuata mpaka huko, anampenda sana Bilal. Basi ilibidi wamtoe sasa. Senin ne işin var bu? Nasema imekuwaje mpaka umetufuata huko ya Jafar? Bilal. Kadar nasıl takip ettiniz? Anasema Bilal, mimi nakupenda jamani. Na sihitaji kukaa mbali na wewe. Kakati ni. Niama. Nie. Toto wenyewe nakwambia na kigugumizi kulikweli. No, Bilal. Anasema mimi nahitaji kuendelea kuishi na wewe. Nakuhitaji wewe Bilal. No. Usiniache mimi nikaishi peke yangu. Nakuhitaji kuishi na wewe Bilal.
Basi hawakuwa na la kufanya tena, ilimradi kuweza kumchukua kijana huyo ambaye ni yatima anaoitwa Jafar. Bilal, seni njoo. Seviyor. Basi anasema hivi, Bilal, utanifundisha na mimi kuadhini, napenda kweli kweli kutoa adhana. Bilal. Anasema Bilal, hujanijibu lakini. Peygamber. Anasema huyu rafiki yako mbona hanijibu kama atanifundisha mimi kupiga adhana? Peygamberimiz onu çok seviyor. Au ananichukia, hanipendi Bilal jamani. Bilbil gibi sesi var. Anaambia usio na shaka Bilal, wanapenda sana.